Gishu County Governor Jackson Mandago has called on President Uhuru Kenyatta to take personal intervention on matters security along Kerio Valley. The governor, who also doubles up as North Rift Economic Bloc Chair, called on the head of state to ensure peace is restored in the region. He also asked Interior Cabinet Secretary Dr. Fred Matiang'i to ensure security is beefed up to allow candidates in the affected areas sit for their exams. He was speaking in Kesses sub-county during the ordination ceremony of African Inland Church reverends. The Kerio Valley must be allowed and they must sit for their exams so that they can compete with the children of Kenya. Our whole generation cannot be lost on account of insecurity. We are asking the president with all humility, as the commander-in-chief of the defense forces, because mahali mambo hiyo imefika, hata imepita waziri Matiang'i. Tunataka usalama kwa hiyo Kerio kule Tot, na mpaka kule Baringo, mahali watu sasa wanaishi kwa kambi, ili watoto wetu waweze kufanya mtihani, na pia wananchi waweze kuwa na amani. Tulikuwa tumesikitika kusikia mwalimu mkuu, ati anaenda kushikwa, kwa sababu ati bus ilitembea kama imechelewa. Mimi ningeambia waziri Matiang'i, kabla ushike mwalimu mkuu, shika wale walivu waliohusika kwa hiyo maneno kwanza. Sisi tukiwa chama cha wazazi nchini Kenya, hatutakubali operation ifanywe kule Marakwet, kwa sababu tunatarajia watainua class 8 na form 4 wafanye mtihani wao wiki mbili zijazo. Mkifanya operation, wazazi watatoroka, na wazazi wakiondoka pia watoto wao watafuta wazazi. Sasa hawa watafanya mtihani kweli? Tunakataa. Instead mtupatie security ya kutosha kule Elgeyo Marakwet. Baada ya mtihani basi unaweza kuleta sasa nini operation yenu. Pertinent issues raised right there, and that's why we want to